exploits that they have done. Tunawapa kongole kwa kipeperusha bendera ya Kenya. Mtazamaji, wachezaji wa mchezo wa taekwondo wana hofu ya kutoshiriki katika mchezo wa ITF East Africa unaotarajiwa kufanyika katika nchi ya Zanzibar tarehe 22 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2024 baada ya wachezaji hawa kukosa ufadhili wa kushiriki katika mashindano haya. Akizungumza wakati wa mazoezi, mkufunzi wa timu hii kutoka Limuru John Joroge amesema wamejitayarisha kutosha, ila kuna hofu ya wachezaji hawa kutoshiriki kwa sababu hizo, na kuongeza kuwa wachezaji 45 ndio watashiriki. Kenya inatarajiwa kupeleka wachezaji 100 kutoka kaunti mbalimbali. Wazazi waliongezea kuwa hii ni njia moja matunda ya mfumo mpya wa elimu ya CBC, na wachezaji hawa wanafaa kupata ufadhili ili kuweza kuonyesha talanta zao. Yeah. Well equipped in terms of skills, but we are fearing because we don't have funds. That is our main challenge, but we're hoping that we will get help from well wishers before then. Dakika 40.